Yes, kitu safi kinaitwa Chainsing Legend episode ya 6 na ya 7. Pamoja tunazileta na mkari DJ Junior. Lakini kumbuka picha inapatikana ni mtaa wa Lumumba Sweet Corner. Ni kwa mtu mmoja tu ambaye ni Anti Movie pekee ndiye ambaye anakuletea zile kari zote. Ukitaka zile sinema zote kali za Kijapani, za Kichina, salama, Korea pia, lakini pia za Kihindi utazipata kwake. Lakini kubwa la mwisho ndani ya jengo la Sweet Corner kama kawaida ni mtaa Lumumba. Na DJ Junior of 11 himself kama kawa anaendelea kunguruma kutoka ndani ya studio za P Family ni 0755556032 na kwa uzamini wa Anti Move pekee. Hii hapo inaitwa Chainsing Legend episode safi ya 6 na ya 7. Alafu mkari kama kawaida anaendelea kuimimina kama hivi bila kupoteza time. Tulishia hapa. Huyu bwana mkubwa anasema huyo sio bingwa bwana. Na kama sio bingwa, maana Chainsing yupo hapa. Anasema huyu tayari ameshapigana na ameweza kusimama kweli kweli. Kwa hiyo anasema atasimama kumwakilisha master. Na anampinga huyu jamaa. Anasema wewe unataka kuleta ubabe hapa, lakini ubabe wako hautakusaidia chochote kile. Akamwambia haina shida. Hebu sasa karibia ni kuoneshe mamzuka haya hapa. Mamzuka. Hii ni 6 na 7. Chuma safi kabisa kinaitwa Chainsing Legend. Hebu anawe. Hata mambo haya. Wewe piga huyo. Mzuka huwa. Angalia bonge la mashine. Aha. Wewe. Leo uwezo kanigusa hata kidogo. Kabia mshenzo wewe. Twende. Tuone mamzuka. Wakati ule askari anaendelea kushuhudia hili jambo na yule Mjapani. Mambo yanakuaje? Kijana wao anafundishwa na master wa Kijapani leo anapingana na huyu bingwa wa Kichina. Anampiga mneso mneso style. Ni mambo yale ya Chainsing. Ndio mambo haya. Wewe. Kali sana babake. Ambia mjinga wewe. Leo sizani kama utabaki kuwa salama. Anasema ni kufundisha adabu. Ee bwana wewe. Kali sana alisafisha mtu mbaya. Niangalie babake ningamisha meno yote haya. Kali gurgweli. Lakini anakumbuka ambavyo mtu alivyokuwa kishirikiana yule binti. Anakumbuka staili zake. Mbona anapiga mapigo kama vile ya Kijapani vile? Anatisha. Alimwambia wewe. Vipi hapa ndugu yangu? Umeona leo mziki? Kasema niwe kukubali leo. Anatisha huyu jamaa. Kamtandika leo. Ikawa ni hatimaye usiku kwa bwana mkubwa anaendelea kunywa pombe. Ameshakuwa ndio hivyo mzee wa dia gambe. Anaendelea kunesa kitani. Jamaa anaendelea kumfuatilia. Kutakiwa kabisa, yani anataka kuhakikisha kwamba angalau tu maisha yake yanakuwa vizuri. Ya. Hakutakiwa kuwa hivi. Hivi mwanangu utamka lini wewe? Amka basi. Pombe si chochote kile kwako. Hazifai hata kidogo. Hebu jaribu basi kubadilika. Tafadhali na kuomba. Usiwe mtu mpuzi bwana. Pisha huko. Pisha. Pisha kaa pembeni bwana. Unaniletea balaa tu hapo, unanitia nuksi. Watu wenzako wanakula mzuka. Yaani napiga hapa pombe mpaka nahisi akili yangu iko balaa. Wewe. Hivi kweli unajitambua wewe? Yaani nakuona kweli umechizi. Totally mwenda wazimu. Hakika kabisa. Pengine babako alikuwa sahihi kusema wewe ni mtoto ambaye hufai. Maana uwe si mtoto unaweza kusikia. Umekuwa ni mjinga. Umekuwa unaga akili. Umekuwa chizi mwenda wazimu usiyekuwa na maana. Yaani ndio unafikiria maisha yangu yamekuwa hivyo eh? Naambia basi na kuacha. Ah, wacha niendelee kupiga maji. Mpaka niitwe vita ya maji maji bwana. Sawa kazi huyo. Anaendelea kula vitu. Pasua chupa kwa la. Mbe nataka kunifanya ni data mi. Na data mwenzenu nimedata. Analia kama vile mtoto bwana mkubwa. Maana mambo sio mazuri. Wamemzengua. Na kweli kazenguka eh. Maana haya sio maisha.
aliyonayo. Maisha ajabu sana. Ni hatari kweli kweli. Chen Zeng Legend. Episode 6 na 7 tunasonga mbele. Tunarudi kwa bwana mkubwa anamuita afande naye yuko yuko tilalila. Tilalila kazenguka. Yuko bange kichwani, pombe nyingi kama zote. Wanasema yani bro lizinzima kaiweka kichwani. Yani anatisha. Alafu yuko na yule binti mpaka sasa. Anamwambia boya wewe. Huyo mzee wako wenyewe kadedi na hakuna kukusaidia, kaka mwenyewe amekuwa mlaji tu. Pumbavu. Wewe si chochote kile. Utakuwa tu ni mboga yangu. Pumbavu wewe. Nigeuze mboga mimi. Nakwambia kuna mtu atakuja akukomeshe. Hakuna wa kunikomesha. Yule mwingine bado atabaki kuwa tu wa kwetu. Ni wewe. Alafu unafikiri kwamba mimi nitaendelea kuwa mjinga? Siwezi kuwa mjinga. Nitafanya kila kitu ninachotaka. Nini? Na mambo ya ajabu sana. Ili kwa nini usinipende mimi? Siwezi mimi nikakupenda hata siku moja. Kwa nini? Mimi ninachotaka nafanya kila kitu ndani tu niwe na wewe. Hebu kaa huko mshenzi wewe. Waelewa tilalila. Huyu anamtafuta dadake. Mbavu unakuja kiasala sana hapa. Wakamtia rungu mama. Mbavu unaleta fujo. Huyu anakula banzi naweza kutosha. Nikataa mimi wewe. Utakubali tu. Hata kama kwa marungu. Wewe dadake mwenyewe ndio hivyo tena, hayupo hapa. Kuna mashine moja inaingia hapa, ni hatari sana. Wanamuita Chenzeng. Wewe anatisha. Chenzeng. Mambo ni shigedo. Mambo ni yente yente. Angalia mambo haya. Ha? Wewe. Dada. Sasa mkileta barani itafiatua ubongo wake sasa hivi. Mwa pole kabisa, msije mkareta uchafu uchafu wenu hapa. Maana nitawai. Washa binti kasukuma. Kalusha moja kati ya wakola babu kubwa fuwa kapewa. Inaitwa ziada. Uwe alikula nyankozi nye. Tulia ni hapo. Nitamgeuza kitumbua sasa hivi kwa ngumi. Yani mtu anajiuliza na mteka.